mkutano wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina unaitwa nani? Naitwa Miriam Wanjiko. Na mtoto hatebeagi. Hali hii ilianza lini? Kutoka asaligu wako na miaka 7 na hajatembea. Mtoto anaitwa nani? Anaitwa Lecho Wangari. Lecho nani? Wangari. Ana umri wa miaka mingapi? Miaka 7. Umesema shida yake ni nini? Hatembeagi. Atembeagi kabisa au anatembeaga hata kama ni kidogo? Hata kidogo hatembeagi. Tunaweza jaribu kumtembeza tuweze kuona kama kweli hawezi kutembea? Tujaribu. Sawa, wacha tukajaribu. Atembee mbele kidogo. Mwachilie. Hali hii imemwathiri kivipi? Ninampelekaga hosi. Akiwa mdogo nilikuwa nikimpeleka kila wiki clinic. Je, umekuja katika mkutano wa Bwana. Uko na matarajio gani haswa? Uko na matarajio ati tutapona wote. Karibu sana katika mkutano wa Bwana na ukapate kujipatia imani. Asante sana. Thank you.